Shangazi, nisaidie kidogo tafadhali. Haya, nikusaidie nini? Unajua ufagio uko wapi? Mimi sijui ufagio uko wapi. Subiri, nitakutafutia ufagio. Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Habari zenu? Nzuri. Uko salama leo? Ndio. Okay, very good. So today we are also learning what? Swahili. Of course, tutajifunza Swahili. Unapenda Swahili? Tunapenda Swahili. Sawa, tuanze. We start. Tuanze. So, let's leave you first. Degwa, unaenda nje? Hapana mama, siendi nje. Oh, unaweza kunisaidia? Ndio mama. Haya, njoo hapa na ufagio. Sawa, ninakuja. Sawa. Sit together. Repeat after me. Shangazi. Shangazi. Nisaidie kidogo tafadhali. Nisaidie kidogo tafadhali. Nisaidie kidogo tafadhali. Nisaidie kidogo tafadhali. Haya, nikusaidia nini? Haya, nikusaidia nini? Haya, nikusaidia nini? Haya, nikusaidia nini? Unajua ufagio uko wapi? Unajua ufagio uko wapi? Unajua ufagio uko wapi? Unajua ufagio uko wapi? Mimi sijui uko wapi. Mimi sijui uko wapi. Mimi sijui uko wapi. Mimi sijui uko wapi. Subiri. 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 Nitakutafutia ufagio. Nitakutafutia ufagio. Nitakutafutia ufagio. Nitakutafutia ufagio. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Okay, then do you remember Shangazi is? And. Right? I told you, Umjomba. Or Umjomba is? Uncle. So if it's uncle, we can say Umjomba. Umjomba. Nisaidie. Help me. Kidogo. A little. A little help me. Nisaidie. Kidogo. Tafadhali. You know tafadhali is? Please. Tafadhali is? Please. Nisaidie. Kidogo. Tafadhali. A little help me, please. Haya, okay. Niku. I will. Nikusaidie nini? What do I help you? Nikusaidie nini? What do I help you? Unajua ufagio uko wapi? Unajua, you? You know. No, jua is no. No. Ufagio is broom. Uko wapi? Where is? Do you know where is the broom? Do you know where the broom is? Unajua ufagio uko wapi? Mimi is I sijui. I don't know. I don't know. Ufagio wapi? I don't know where it is. I don't know where it is. So aunt say, Subiri, wait a minute. Nitakutafutia ufagio. I will look for the broom for you. I will look for the broom for you. Don't worry. Nitakutafutia ufagio. So I say, asante sana Shangazi, asante. Umeifahamu? Ndio. Okay, then you can do for me A and I will do for you B. Ready? Shangazi, nisaidie kidogo tafadhali. Haya, nikusaidie nini? Unajua ufagio uko wapi? Mimi sijui uko wapi. Subiri, nitakutafutia ufagio. Asante sana. Good then. Shangazi, nisaidie kidogo tafadhali. Haya, nikusaidie nini? Unajua ufagio uko wapi? Mimi sijui uko wapi. Subiri, nitakutafutia ufagio. Asante sana. Nisaidie kidogo. Haya, nikusaidie nini? Unajua ufagio uko wapi? Mimi sijui uko wapi. Subiri, nitakutafutia ufagio. Asante sana. Shangazi, nisaidie kidogo tafadhali. Haya, nikusaidie nini? Unajua ufagio uko wapi? Mimi sijui uko wapi. Subiri, nitakutafutia ufagio. Asante sana. Sawa. Shangazi, nisaidie kidogo tafadhali. Haya,
nikusaidie nini? Unajua ufagio uko wapi? Mimi sijui ufagio uko wapi. Subiri, nitakutafutia ufagio. Asante sana. Shangazi, nisaidie kidogo tafadhali. Haya, nikusaidie nini? Unajua ufagio uko wapi? Mimi sijui ufagio uko wapi. Subiri, nitakutafutia ufagio. Asante sana. Shangazi, nisaidie kidogo tafadhali. Haya, nikusaidie nini? Unajua ufagio uko wapi? Mimi sijui uko wapi. Subiri, nitakutafutia ufagio. Asante. Shangazi, nisaidie kidogo tafadhali. Haya, nikusaidie nini? Unajua ufagio uko wapi? Mimi sijui ufagio uko wapi. Subiri, nitakutafutia ufagio. Ufagio. Asante. Eko. Hey, then. You know all of this, right? Dio. Then, let's change to negative. Sawa? Sawa. Ni itakuwa, it will be? Si. Good. U itakuwa? Fu. A. Ha. Ha. Tu. Ha. Tu. Ha. Tu. Ham. Ham. Wa. Hawa. Hawa. So here, si jui uko wapi, right? Let me rub this one. Or this is I don't know, right? But if we want to say I know, how can you say? Ni na ju a. Ni na jua. I know, ni na jua. So let's transform to negative. Okay, let's go one by one. Ni. This ni will change to si. Very good. And na is present tense, right? For negative present tense, we just omit this one, na. We don't write it down in negative. Then, let's go for next one. Verb, jua. Jua. No, right? Juna andika pa jua. Si, jua. But, this present tense, we change the last letter to I, right? We change this one to I. So it will be si jui. If you want to say you don't know, you don't know. Who jui? Who jui? Who jui? He doesn't know. Ha jui. We don't know. Hatujui. You guys don't know. Hamjui. Hamjui. Then they don't know. Hawajui. Hawajui. It's simple, right? Hawajui. Mimi sijui. Hujui. Hajui. Hatujui. Hamjui. Hawajui. 드디어. 시주이. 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 후주이. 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 하주이. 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 하투주이. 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 Then this one. 함주이. 함주이. You guys don't know. 함주이. 함주이. Or they don't know. Hawajui. Very good. 니시 프레스 니요? 니요. So we can say I know 니나 주아, but I don't know 시주이. Do you understand? 니요. Okay, very good. 니사이디에. 니사이디에 is help me. Help me. 사이디아. 사이디아 is help. 니사이디에 help me. So here, ni is I, or it can be also me, right? Saidie, help me, help me. Ni saidie, help me, ni saidie. Do you understand?
Yes. So today we finish it here. We have learned about like unajua ufagio wapi mimi sijui uko wapi. Sindio? Like we also have learned nisaidia help me nisaidia kidogo tafadhali. So finally we have done this and then next lesson we are going to learn about Safisha, kusafisha, like clean, because she got the ufagios and she's going to clean. Okay? Yeah. Okay, today we finish it here. 그럼 또 과해리. 과해리. Bye bye. Bye bye. 전화네.